More than 10,000 people are living with HIV/AIDS in Laikipia County. Another 5,000 girls aged between 10 and 19 have been impregnated in the last 1 year. This development the county attributes to low uptake of condoms came to the force as the county marked the International Condom Day. Yeah, tulikuwa na vijana takriban 157 ambao waliambukizwa virusi vya ukimwi. Na hiyo ni idadi kubwa kuzingatia kwamba hawa ni vijana ambao wako na maisha mbele, ambapo ingiwa kitu ingefanyika kama kuzuia, basi hawangeambukizwa hivyo virusi. Tena kuhimisisha vijana, ni vizuri sana tujichunge na tujipende, na pia tuhakikishe kwamba tunaweka matumizi ya mipira ya kondom kwa mpango kwa sababu ya maisha ya kesho. Na ujue kwamba hiyo narrative ya kusema hatuwezi kula switi kwa karatasi, hiyo mimi naweza sema is ignorance and ignorance. Hamasisha wananchi wote kwamba utumizi wa kondom ni jambo nzuri hata kwa mafamilia, si kwa vijana tu wenye tuko na wao hapa, hata kwa mafamilia tunawaambia watu, kama hamtaki kutumia any other method ya family planning, condom is the most effective family planning method too. Kama unaona partner wako aongee sana juu ya mambo ya kutumia male condom, uko na uhuru ya kutumia female condom.